Ambapo waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki yuko katika msitu wa Shakahola kwa awamu ya tatu ya ufukuaji wa makaburi. Hebu sasa tuungane naye Francis Mtalaki ambaye anaungana nasi kwa njia ya simu. Mtalaki, hujambo? Tueleze kufikia sasa ni shughuli hiyo imefikia wapi? Na mashirima awamu ya tatu tunaweza kuthibitisha kwamba imekwisha ng'oa nanga ya ufukuzo maiti ndani ya msitu huu wa Shakahola. Na kile ambacho tumeweza kukusanya kufikia sasa ni kwamba wale maafisa wa DCI wanaohusika na masuala ya mauaji na kufukua miili tayari wamefukua miili mitano, na kati ya miili mitano ambayo imeweza kufukuliwa hii leo kufikia sasa mida ya saa 7 ni kwamba mwili mmoja ni mtoto mdogo, na wanaendelea na shughuli ya ufukuzi. Waziri pia bado anaendelea na ziara yake ndani ya msitu huu wa Shakahola, na pia tumeweza kudhibitisha kwamba wanajeshi pia wameweza kujenga kambi yao ya muda katika msitu huu wa Shakahola leo katika nje ya eneo hili, ambapo kuna kituo rasmi tunaweza kuona wanajeshi wakiwa kando kando ya msitu huu, na pia wakiwa na vile vifaa vyao ambavyo kazi yao kuu wanajeshi hawa ni kuweza kutengeneza barabara ambazo zitakuwa zinawasaidia wale maafisa wa polisi wanaendeleza operesheni ya uokozi pamoja na wale ambao watakuwa wanafukua maiti kuhakikisha kwamba hata zile barabara ambazo kulingana na serikali ya upande wa wizara hii ya usalama ni kwamba wameweza kugawanya ekari hizi ambazo wameweza kutoa takwimu zao wakisema kwamba jumla ya ekari 37,921 ndizo zipo katika msitu huu wa Shakahola. Na wakati kulingana na masurvey wa serikali ambao wamekwisha weka ramani yao ni kwamba Paul McKenzie alikuwa anakaa katika ardhi ama ile makazi, na wafuasi wake walikuwa wanaishi katika ardhi ambayo ni ekari 317,716 ekari hizi ambazo wamekwisha fanya ramani yao, na sasa wanasema kwamba wanajeshi ndio watakuwa wanagawana vipande vipande vya ekari 200, ekari 200, na ekari zingine pia zitakuwa ni za 500, 500, ili kurahisisha kazi ya kutambua makaburi. Na jinsi waziri wa usalama Kithure Kindiki aliweza kusema kwamba hawataondoka hapa hadi pale watakapohakikisha kwamba wote ambao waliozikwa katika msitu wa Shakahola wameweza kufukuliwa. Kwa hivyo hii leo kuna kazi ambayo kubwa wanafanya katika msitu wa Shakahola, na kwa sasa tunaarifiwa kwamba tayari Kithure Kindiki anapata taarifa na baadhi ya wale ambao wanaongoza operesheni hii katika masuala haya ya uokozi, na pia wale wanaoshirika na masuala ya ufukuzi ili kuweza kupata taarifa kamili. Lakini kulingana na zile taarifa tumeweza kukusanya ni kwamba ekari ambazo Paul McKenzie kwenye ramani ya serikali, na ni ramani ya sasa ambayo mashirima imeweza kutolewa na serikali, ni kwamba alikuwa anakaa katika ardhi ya ekari 3,716, na ekari zote ni zaidi ya ekari 37,000 ambazo sasa serikali wanalenga kuhakikisha kwamba wameweza kufanya operesheni hii na kuhakikisha kwamba yote ambayo aliweza kuzikwa katika eneo hili wameweza kufukuliwa. Na pia shughuli ya uokozi inaendelea sawia, na wanajeshi wamejenga kambi yao ya muda ili kuhakikisha kwamba ile kazi ambayo wametuka kuweza kutafuta barabara za kuipenya humu ndani ziweze kutengenezwa ili shughuli hii nzima iweze kuendelea. Lakini pia muda mchache kutoka sasa tunasubiri waziri Kithure Kindiki kufika katika sehemu tuliyoko ili aweze kuhutubia waandishi wa habari na kutueleza mengi kuhusiana na operesheni na ujio wake hii leo kuhusiana na masuala haya ya mauaji ya Shakahola. Ashema. Naam, shukran Mtalaki hapo kutoka kaunti ya Kilifi akiwa tu anatueleza jinsi hali ilivyo na shughuli inayoendelea awamu ya tatu ya ufukuaji unaoendelea katika eneo hilo msitu huo wa Shakahola.